Mungu anasema kwamba yeye ndiye mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Sasa mtu mmoja ametoka kwenda kupanda mbegu kwenye shamba lake. Akachukua mbegu hiyo, akaenda akachimba, akaweka. Hiyo mbegu lazima ifanyeje? Iote. Sasa hiyo mbegu iliyokwenda kupandwa jina lake inaitwa mzabibu. Lakini jina la pili ya hiyo mbegu anaitwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu ndiye mkulima. Ameamka kwenye kiti chake cha enzi, ameenda kwenye shamba lake, amepanda mbegu inayoitwa mzabibu ama Yesu Kristo. Akasema Baba yangu ndiye mkulima. Kwa hiyo huyo mkulima kazi yake ni nini? Kuhakikisha kwamba ile mbegu inamwagiliwa maji vizuri, ile mbegu inapata jua vizuri na wakati, lakini ile mbegu pia inalindwa ili wale wanyama wasije kufukua chini wakakikwa wakala ile mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana huyu Yesu Kristo alipokuwa amekuja ulimwenguni, Mungu alimtambulisha kwamba huyu ni mwanangu mpendwa, msikieni yeye. Bwana Yesu asifiwe. Akaweka ulinzi wote upande wake. Kila hatua aliyoipiga, shetani alipotaka kumjaribu, kwa kuwa mlinzi ambaye ni mkulima, ambaye ni Mungu yuko pamoja na yeye, aliweza kumshindia yale majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Mpigie Mungu makofi wake. Aliweza kumshindia shetani alipotaka kumtawala kwa njia hii, kwa kuwa mkulima yuko karibu, anahakikisha mbegu anailinda vizuri, mbegu isioze chini, mbegu isichukuliwe na anawezi. Alihakikisha kwamba ile mbegu inakaa mpaka wakati wake inaota, na baadaye inaendelea kuzaa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu Kristo ameshaota, hiyo mbegu imeota, na anasema kwamba mimi ndiye mzabibu wa kweli. Kwa nini? Ina maana basi kuna mizabibu mingi ambayo sio ya kweli. Anaposema mimi ndio mzabibu wa kweli, uwe na uhakika kwamba kuna mzabibu hapa, kuna mwingine, kuna mwingine, kuna mwingine. Lakini yote inaweza isiwe ya nini? Ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, ukiangalia katika ulimwengu kwa sasa, watumishi ni wengi ambao wanatangaza injili. Lakini je, katika hao wote ni wa kweli? Yeye mwenyewe ameshasema kwenye neno lake kwamba angalieni, kwa maana huku duniani manabii wa uongo wameshafanyaje? Wameshaingia. Tumeshasoma sasa hivi kwenye neno pale. Akasema kwamba kila roho zijaribuni kama zimetokana na nani? Na Mungu. Maana yake anaonyesha kwamba yeye ni mzabibu wa kweli, lakini kuna mizabibu mingine ambayo inaweza isiwe ya kweli. Tunaweza tukaona kwamba mizabibu yote ni mizabibu, ndio, kwa majina. Lakini tukafuatilia, tukajaribu kula matunda yake, matunda ikawa ni chungu, matunda yake ikawa na hasara baadaye, matunda yake ikatuletea matatizo baadaye. Kwa nini? Sio mzabibu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anasema yeye ndio mzabibu huu. Yaani yeye ndio mzabibu huu. Sasa akasema sisi ni nini? Ni hii sasa. Wewe ndio huyu hapa sasa. Huyu unavyoona hivi. Lakini huu nani? Huyu ni Yesu sasa. Ni mzabibu wa kweli. Kwa hiyo kisoma mstari wa pili, kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa. Kwa hiyo kama yeye ni mzabibu, kwa mfano wewe chukua tu mfano, umeotesha mazao yako pale nyumbani, kuna mengine imeota vizuri au zote zimeota vizuri, lakini basi wakati wa kuzaa ile mbegu, kutoa chakula, kuna ambao hauzai. Unafanyaje? So unang'oa ama unakata? Bwana Yesu asifiwe. Manake haulitaki kwa sababu haina faida. Sasa kwa Mungu, Yesu anasema sisi sote tumemshika, yani kila mmoja yuko chini ya nani?
ya huyu. Kila mmoja amemkumbatia, ndio maana haya matawi. Kwa hiyo sisi wote kwanza ni ndugu wote. Na tunamtegemea mtu mmoja ambaye ni nani? Yesu Kristo. Kwa sababu kama tunamtegemea huyu, ni lazima sisi wote tujue kwamba wote ambao wako wanaitwa wa Kristo ni ndugu moja. Bwana Yesu asifiwe. Ni ndugu. Haiwezekani kanisa kwa kanisa kuwa na uadui. Ukishaona huyo hakuna matawi hapo, hakuna matunda. Ifaa kukatwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona Mkristo na Mkristo hawapatani, basi hawako kwa huyu. Wameshafanyaje? Na wanafaa kukatwa. Kama hawajaondolewa, Mungu anafaa kuwafanyaje? Kuwaondoa. Kwa sababu wewe utakaaje na watoto ambao wanakugombanisha kila wakati, wanakupiga, wanakuumiza, wanakukosea? Unaweza kukaa nao? Itakuumiza sana. Bwana Yesu asifiwe. Manake utavumilia, utavumilia, lakini kuna mwisho wa nini? Auvumilivu. Sasa ukiangalia huyu Yesu, tunamkosea kila siku, lakini bado ametufanyaje? Yeye ametushikilia tu, ametushikilia. Tunaharibu, tunakosana sisi wote hivi, lakini baadaye tunaenda wapi? Hapa hapa. Yaani hakuna mahali tunaenda, wote tunarudi tu hapa. Na huyu ndiye atakaye kwenda kutoa hukumu. Kwa hiyo anasema kila tawi ambalo halizai yeye analiondoa hivi. Sasa akiondoa hivi, maana yake uko wapi? Si umeshatupwa? Hauna uhai tena hapa. Kwa sababu umeshaondolewa. Na ndio wale watu ambao walikuwa wa Kristo. Walikuwa ni watu wa kuomba sana. Walikuwa ni watu wa kuhubiri sana. Walikuwa ni watu ambao wameokoka, wanamshika Kristo sana. Lakini mwisho wa siku walijisahau. Alafu matunda wakashindwa kuzaa. Manake walikuwa wanatafuta matunda yao wenyewe, faida yao wenyewe. Hasa ukitafuta faida yako mwenyewe. Huyu anataka faida, huyu ambaye unakaa kwake. Ukijitafutia faida mwenyewe, huyu unatolewa, unaenda kivyako, unaenda kukaa kivyako. Mwisho wa siku hauko ndani ya mzabibu. Ndio maana Yesu akasema ile siku ya mwisho itakuwa ya kilio na kusaga meno. Maana yake nini? Wewe utasema nilikuwa naomba sana, unaambiwa lakini sikujui. Mimi nilikuwa natoa sadaka sana, naambiwa sikujui. Mimi nilikuwa sijui nahubiri, naambiwa sikujui. Mimi nilikuwa nimeokoka na jitahidi kukaa maisha matakatifu, naambiwa sikujui. Kwa nini? Kuna mahali umeenda nje ya nini? Ya tawi. Umeenda nje ya mzabibu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kila tawi ambalo halizai analiondoa. Sasa piga mahesabu. Wewe ndio tawi, mimi ndio tawi. Umezaa mara ngapi? Umezaa matunda? Bwana Yesu asifiwe. Umezaa matunda? Uliza nafsi yako. Je, kweli mimi nimezaa matunda? Kwa sababu huyu ananilea. Huyu amenipa nguvu za kwenda kuhubiri. Huyu amenipa nguvu za kuomba. Huyu amenipa nguvu za kuweza kutembea na kushauri wengine. Amenipa nguvu za kuweza kuwasaidia watu wengine. Nimezaa matunda? Sasa jiulize hapo ulipo. Sasa kama hujazaa matunda, umekaribia kufanywaje? Utangolewa. Alafu sasa ukishangolewa, kuna mwingine ambaye yeye anayatamani haya. Ni nani? Shetani. Ambaye huyo shetani ndiye aliyekusababisha mpaka ukangolewa wapi? Kwa sababu yeye ndiye amekupa uvivu, yeye ndiye amekupa roho mbaya, yeye ndiye amekupa uchoyo, amekupa hasira, amekupa machukizo ndani yako, amekupa ugomvi. Kwa hiyo ukishafanya dhambi, magombano, matunda hujazaa, ndio unatolewa sasa. Na huyu anakuchukua, mnaenda kuchoma wote pamoja motoni. Kwa sababu hakuna matunda uliofanyaje? Uliozaa. Bwana Yesu asifiwe. Na mara nyingi sisi wa Kristo tunaweza kwenda kuchoma moto kwa sababu tunajiita wa Kristo lakini matunda hayapo. Majina ni wa Kristo lakini kumbe Biblia inasema makristo. Yaani kama majitu fulani. Sijui nikwambieje unielewe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tuna majina lakini matendo ni tofauti. Majina masafi sana lakini matendo hakuna.
ndani yetu kama Wakristo. Bwana atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Mstari ule wanasema kwamba na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Sasa tawi lile ambalo linajitahidi kuzaa matunda, lina matunda mawili na tunda moja, Mungu anachokifanya anakuongezea mbolea. Bwana Yesu asifiwe. Anakuongezea bidii, anakuongezea ulinzi, anakupa maji, anakupa nguvu ili uweze kuzaa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakikisha kwamba unazaa matunda, kwa sababu ule wakati wa mavuno umefanyaje? Umekaribia. Bwana Yesu asifiwe. Akatoa mfano akasema, mtu amepanda ngano. Baada ya kupanda ile ngano, watu wakataka kumwa ile magugu. Akasema acheni ngano na magugu ikue pamoja, kwa maana ile siku ya mavuno magugu yatafanywaje? Atakusanywa, atachomwa, kisha ngano itawekwa kwenye gala lake. Maana yake nini? Watakusanywa wale waliozaa vizuri, kwa maana magugu ni ile ambayo haizai kitu chochote, ni uchafu ndani ya ngano. Yaani kama tuko kanisani, kuna magugu hapa, kuna watu ambao ni ngano, kuna nini? Sasa kila mmoja ajijae angalie, yeye ni ngano ama ni nini? Ni magugu. Ile siku tutakusanywa pamoja, ngano itakaa pande yake na magugu itakaa upande wake. Alafu magugu yanachomwa, ngano itakuwa mahali salama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa? Sasa mstari ule wa tatu anasema, ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna ambavyo tulipobatizwa, Biblia ilikuwa inatoa mfano mstari ule, kitabu tulichokisoma saa zile, kitabu cha Matendo 26, anasema kwamba mtu mmoja alikuwa na cheo, yuko chini ya malkia. Sasa akawa anamtafuta Mungu, analisoma neno la Mungu, lakini haelewi maneno ya nini? Ya Mungu. Mtu mmoja anaitwa Filipo akatumwa kwamba uende sehemu fulani, kuna mtu utamuona. Alipo baadaye, huyo mtu alipoonana na Filipo akamwambia, nieleze maana ya maneno haya. Akasema sielewi. Hajaelewa. Akamwambia Filipo, nitawezaje kuelewa nisipoelekezwa? Ndipo baadaye Filipo akamueleza habari hizo. Akaamua kumwamini nani? Yesu Kristo. Wakatembea pamoja, ikafika mahali kuna maji. Akamwambia Filipo, sasa hapa naona maji, ni kitu gani inanizuia nisifanyaje? Nisibatizwe. Bwana Yesu asifiwe. Akaamua kukaa ndani ya nani? Ndani ya Kristo. Lakini mwanzoni hakuwa Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo akaanza njia ya kumzalia nini? Mungu matunda. Bwana Yesu asifiwe. Je, kwenye njia zako kuna mahali ambapo bado unakaa vile vile kama ulivyokuwa zamani? Bado matendo ni yale yale? Bado maisha ni yale yale? Bado wokovu wako ni ule ule wa zamani? Maana yake ulikuwa hujasimama vizuri kwenye wokovu, lakini bado mpaka sasa hujasimama. Bwana Yesu asifiwe. Kila tawi lisilozaa ukatwa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wale ambao wamesha sikia habari ya neno la Mungu, amesha kuwa safi. Maana yake wamesikia, wakaamini, wakaamua kuishi ndani ya imani. Kuna kitu gani kinaweza kukutoa nje ya mzabibu wako? Kuna mambo mengi yanaweza kukutoa nje ya mzabibu. Ya kwanza ni maisha ya kawaida tu, maisha halisi ya kibinadamu yanaweza kukuondoa ndani ya mzabibu wako. Shida, njaa, changamoto na majaribu, mapito na makwazo, familia, wazazi, ndugu, wanaweza wakundoa nje ya mzabibu. Usipokaa na kujifikiria vizuri,
usipokaa na kutafakari wokovu wako, wanaweza wakakuondoa. Atakapokuondoa, mwisho wa siku mzabibu unakaa kivyake na unakaa kivyako. Atakayeangamia ni wewe, kwa sababu utakuwa unanyauka, unalia, haupati msaada, kwa sababu huyu ndiye aliyekuwa anakupa msaada. Utakuwa unapitia changamoto, hakuna mtu anakaye kusaidia, kwa sababu umeondoka nje ya msaada wako. Bwana atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Anasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kwenye kitabu cha Ufunuo akasema, tazama anabisha hodi. Mtu akifungua mlango, nitaingia kwake. Atakula pamoja nami, nami nitakula pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake huyo mtu amefungua nini? Mlango. Sasa wakati huu ndio Yesu anabisha hodi. Sema wakati huu. Ndio anabisha hodi. Wangapi wako tayari kufungua mioyo yao aingie? Sasa kaa tayari. Sasa anapokuja, kila mtu ana shauku ya kumkaribisha Yesu wapi? Ndani. Lakini je, huko anapoingia kwenye nyumba yako ikoje? Nyumba yako ikoje? Kwa maana ukienda kumuuliza mtu yoyote ambaye ameshakuwa Mkristo, hata yule ambaye hajawa Mkristo, kumwambia Mungu leo anasema anakuja kwako, atasema aje kwangu. Sasa akienda kwake, anatamani aende kwake, aende kwake, lakini kweli unamkaribishaje mgeni ndani kwako kukoje? Bwana Yesu asifiwe. Kuna utaratibu unatakiwa. Lazima moyo uwe nini? Safi. Hiyo ndio chumba chako ambacho namkaribisha Yesu Kristo. Lazima utakase moyo wako. Usafishe kabisa. Uhakikishe kwamba umesamehe waliokukosea. Na wewe wale ambao umewakosea uombe msamaha. Lakini pia umeondoa vile vitu ambavyo vinakufanya kila wakati uweze kumkosea Kristo. Ili akija anakuta chupa kiko safi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kwa mtu ukakaribishwa vizuri, nyumba ni nzuri, iko safi, nini, unajisikiaje? Unajisikia vizuri eh? Basi huyu Yesu ili ajisikie vizuri, safisha matendo yako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema akae ndani yangu nami ndani yake. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika ninyi msipokaa ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hili tawi tuliloliondoa hapa haliwezi kuzaa. Kuna siku litazaa, halitazaa matunda. Lakini haya atafanyaje? Kwa nini atazaa? Kwa sababu ndio yuko ndani ya nini? Yaani hapa kuna mbolea chini, kuna maji, kuna kila kitu. Kwa hiyo lazima litakuwa vizuri, alafu lazima litazaa nini? Matunda. Bwana Yesu asifiwe. Hasa anasema kila akae ndani yangu anazaa matunda. Kuna matunda mengi ambayo tunatamani tuzae ndani ya Kristo. Lakini hatuwezi kuzaa sisi peke yetu. Kwa sababu kuna yule mwovu mwenye tamaa ambaye anatukosanisha na Mungu ili tusiweze kuzaa matunda. Na ndio maana akatoa tena mfano mmoja akasema, mtu mmoja alienda kutembelea shamba lake. Akamkuta yule mwenye shamba ambaye alimwachia atunze shamba. Akamwambia kuna huu mti haujazaa matunda. Naomba tufanyeje? Tuukate. Yule mwenye shamba, yule ambaye amepewa kutunza ile shamba, akamwambia tuache angalau mwaka mmoja. Lisipozaa tufanyeje? Tukae. Sasa maana yake nini? Mungu kila wakati anatamani hata atuangamize. Anatamani atuangamize kwa sababu ya maovu yetu. Hata yale tuliyotenda jana, tuliyotenda leo, anatamani kutuangamiza. Lakini huyu mzabibu huyu
anamwambia huyo mkulima, naomba huyo mkulima kuwa na uvumilivu. Kweli alijazaa kwa miaka mitatu iliyopita, hajazaa matunda. Jana hajazaa matunda, jana amekosa, jana amefanya mabaya. Naomba tu muongezee masaa kadhaa, muongezee siku nyingine, muongezee mwezi, muongezee mwaka. Asipofanya hivyo, na kuruhusu njoo mkate muondoe. Ndivyo Mungu anapofanya kwangu, na ndivyo ilivyo. Kila ovu tunalolitenda, kila Mungu, kila siku Yesu anasema msamehe, acha kwanza kidogo ili atubu, acha kwanza kidogo ili ajielewe, atambue kwamba anafanya makosa. Ndivyo anavyofanya Mungu. Kwa hiyo basi, kuna siku imekaribia tunaondolewa ndani ya nini? Mzabibu. Wangapi wanaendelea wanatamani kubaki ndani ya mzabibu? Wangapi hawatamani kubaki? Sasa kama unatamani, masharti ni kufanyaje? Ni kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana siku zetu zimekaribia hapa tulipo. Yawezekana siku yako imekaribia. Yawezekana masaa yako yamekaribia. Unajua tunapoishi hapa duniani, kama umeandikiwa miaka labda 30, 40, sijui ngapi, haujui ni siku gani, haujui ni wakati gani au miaka gani umehesabiwa. Kwa hiyo unapoendelea kila siku kwenye siku za maisha, leo Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, ngapi hivyo, unapoendelea, maana yake siku zako zinaendelea kuisha. Yaani mshale inafanyaje? Inahesabu, inasogea tu, inasogea tu. Sasa haujui imefika wapi sasa. Ni bora kuwa tayari kwa wakati huu. Bwana Yesu asifiwe. Ni bora kuwa tayari wakati huu. Bwana Yesu asifiwe. Asema, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo uzaa sana, maana pasipo mimi hamwezi kufanya neno lolote. Pasipo mzabibu utapita kwenye kila hali, utaanguka. Hakuna atakaye kuinua kwa sababu mzabibu haupo. Lakini mzabibu unapoushikilia hivi, hata mzabibu upigwe na jua, mkulima si yupo? Mkulima yupo, anahakikisha kwamba anautunza mzabibu vizuri. Kwa mzabibu hautakosa chakula, hautakosa nguvu. Bado mzabibu una nguvu. Kwa hiyo unaona zidi kupata faida kutoka kwa nani? Kwa mzabibu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna neno lolote asiloliweza Mungu. Kwa hiyo hata jua likija, yani majaribu, mateso yote ya dunia yakija, huyu yupo atakaye kupigania, kwa maana umemshika vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tumshike vizuri wakati wote. Wakati wa furaha, wakati wa shida, wakati wa njaa, wakati wa chakula, wakati wa baridi, wakati wa joto, lazima tumshike nani? Huyu, tusiondoke ndani ya huu mzabibu. Ukiondoka kuna hasara nje ya huko. Bwana Yesu asifiwe. Angalia usinyauke. Ukinyauka tu maisha yako yameishia hapo. Bwana atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 7 na 8 anasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo nani mtatendewa. Bwana Yesu asifiwe. Hajasema utatendewa, anasema mta. Kwa hiyo ni kila mtu anaweza kutendewa. Haijaandikiwa sijui ni nani, sijui ni nani. Kila mtu atakayekaa ndani ya Kristo akiomba neno lolote, sema lolote. Sasa tafakari, nataka nini sasa? Alafu umemshika huyu Kristo, kwa sababu anasema maneno yangu yakikaa ndani yenu. Yaani huyu Kristo akikaa ndani, maana Yesu ndio neno, akikaa ndani yako, ukiomba kitu chochote unafanyaje? Unatendewa. Wangapi wanaamini kwamba watatendewa? Aya, wangapi wanataka kuomba leo waseme na Mungu neno moja tu ili Mungu awatendee? Wangapi? Bwana Yesu asifiwe. Sasa jiandae ili umwambie Mungu neno moja. Endelea kutafakari, utamwambia nini sasa hivi? Utakalo liamwambia
amesema utafanyaje? Utatendewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu ametoa hii nafasi ya hapa kwamba tukiomba neno lolote tutatendewa. Mstari wa 8 akasema, hivyo utukuzwa baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Asa hapo ulipo, tafakari, uko ndani ya mzabibu ama uko nje ya mzabibu? Kama uko nje ya mzabibu, kuna uwezekano wa kurudi nani? Ndani ya mzabibu. Na njia ya kurudi kwa huyu mzabibu ni kukubali kwamba nimekosa. Ni kukubali kwamba nimetenda. Ni kukubali kwamba nilikuacha. Kwa hiyo ukiwa katika toba unarudishwa ndani ya mzabibu ili upewe tena neema ya kuweza kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nenda mbele za Mungu mwenyewe. Unajua ni kwa namna gani uliokwenda nje ya mzabibu? Hakuna mtu ambaye hajui. Asa ingia mbele za Mungu wewe mwenyewe, tengeneza na Mungu wako. Kwa sababu kwa mawazo umeenda nje ya mzabibu, kwa maneno na kwa matendo umeenda nje ya mzabibu. Kwa na mbele za Mungu, endelea kuomba toba ili aweze kukurudisha ndani ya mzabibu. Usikubali kukaa nje ya mzabibu. Kuna hasara sana na kuna mateso kule. Kwa hiyo endelea kuingia kwenye maombi yako ya taratibu, ongea na Mungu wako. Tafakari maisha yako. Tafakari wakati huu. Kwamba akija utaenda ama ndio yule ambaye utatupwa kwenye moto. Haujui siku, hujui saa. Kwa ni vizuri kama utatafakari wakati huu. Vizuri kurudisha uhusiano na Mungu wako. Jenga daraja lako na Mungu. Daraja ambalo dhambi zako limezivunja daraja. Naomba akisha unaunganisha. Unganisha ili mawasiliano yako na Mungu yapate kuwa sawa kwa wakati kama huu. Mlango wa mbinguni ni wazi kwa yule ambaye yuko tayari. Mlango wa rehema ni wazi kwa yule ambaye yuko tayari. Lakini kwa yule atakaye kaza roho yake, mlango utakuwa umefungwa. Tutamani wote kuingia katika ufalme wa mbinguni.